Habari zenu. Sasa leo sina muda mwingi wa kuzungumzia mengi. Ukiona nimevaa hizi nguo, ujue kuna kazi yenye niko nafanya. Na ukivaa hizi nguo, ujue kazi ninafanya sio rahisi, ni ngumu. Ile unasikia nifanya kwa uzuri na kwa ubaya. Sasa nimekuja na jambo la ndoto. Nyie watu mko huko mnaotaga mkiwa mko shuleni, huko shule unasoma, unafanya mtihani, yani umelala ukaota huko nyumbani penye ulisomea chekechea, penye ulisomea nasari, yani umevaa uniform, unafanya mtihani, unapigana na walimu unaota huko huko kwenye vita, yani huko. Hiyo ndoto sio nzuri hata kidogo, sio nzuri. Unaelekea duara la umaskini. Hiyo ndio wanayoita duara la umaskini. Kama mtu kujiuliza duara ya umaskini ndio nini? Wako kwenye shimo la umaskini. Sasa, na kabla sijaingia ndani kutengeneza kazi za watu, unakiota sana huko kwenye chekechea, maskini ya Mungu, penye ulisomea umemaliza miaka 10 hata hujawahi kanyagaga huko. Lakini kakujia kwenye ndoto. Au ukaota huko kwa hizo nyumbani zenu za kitambo zile, huko Ukambani, huko kijijini kwenu, hizo nyumba zile za zamani, unaishi hapa hapo. Hiyo ndoto ni mbaya, sio nzuri hata kidogo, haina mafanikio. Wengine tunapataga hizo ndoto ukiwa na malaika zako zinakuonesha kwa kweli, zinakuonesha kweli maisha yenu na maisha yako, you are in danger. Hautafanikiwa. Hicho ndicho kinachonimaanisha na mnaziota sana na kupea dawa yake. Nikupatie dawa au usikupatie, au nitafute inbox. Hiyo usienda kwa mganga ukamwambia na utaga vibaya, naomba mahali muniombee dua. Hiyo usiyote hiyo ndoto. Ukaenda kwa pasta na pasta naye anaipata hiyo ndoto. Hiyo ni ya Mwenyezi Mungu, alibaki nayo. Kitu cha kwanza ukiota, kama umeamka saa 9, hizo saa zenyewe zenye umeota, kama ni Muislamu kapate udhu kasali. Kama wewe ni Mkristo, amka piga magoti, chukua Biblia yako. Lakini mtu mwingine asikuombee, sema nimeota ndoto hii, jamani, naomba kuniombea. Ala, no la, hicho nakataa. Unapiga hiyo, inakuwa yako binafsi na kugusa wewe, sio mtaalamu mtu mwingine kukufanyia. Piga magoti kama ni Mkristo, sema ai, Mwenyezi Mungu nakuomba tafadhali, kama kuna kitu kimeingia mbele yangu, naomba unitolee, naomba niko chini ya miguu yako. Hiyo ndoto itatoka. Ai, acha niendelee na shughuli zingine. Naingia ndani, wenye nao tuma message mzitume, wenye nao piga mpige. Aya, bye bye.